Mvua yote anayavika. Nimekata waga wanapokea chakula chao pasipo shamba na gano. Nashukuru mwenye maono ya mikutano hii ambayo tumeifanya, kuanza Burundi, Uganda, mpaka hapa. Mimi ni mwaliko kwa kama na wewe, na kuna bahati nzuri, nyota ikiwa juu yako, hata mtu awe Marekani atakusamini, sababu kusaminiwa kwako si urefu, si kuwa browni awe mnene au wana kitu kingine au masoma pana. Nyota tu ikiangaza kwako, na mtu akiwa mbali ni lazima apigie simu aseme, rafiki yangu ninakukumbuka na twende na wewe katika kazi ya Mungu. Kwa ajili ya hiyo Evangel Jean de Dieu John, Mungu akubariki pamoja na mke wako na familia yenu, hata na nchi yako ibarikiwe, sababu ni baraka kubwa sana kuona mtu ametekeleza akaona na mimi Matayo Ndamahizi mtoto wa Bibogobogo niwe miongoni ili nipate kubashiri maneno ya Mungu. Pamoja na hiyo nasema asante sana. Ningeomba mheshimiwa pale baba yetu akupe mkono, aseme Bwana kaendelea kututekeleza kwa sababu ni maono makubwa. Rusha makofi kwa ajili ya mpendwa. Sasa hapa kuna kitu kikubwa hapa kimenifurahisha, na kile kitu kuona mnenaji mgeni kutoka Usia mambo aliyoyazungumza, na ni hapo hapo mbingu zimenipeleka. Sasa nikasema kabisa, huyu ni Roho Mtakatifu ambaye hana mambo ya mikato mikato. Wale ambao wanijui, naitwa Matayo Ndamahizi Muhoza. Nimebarikiwa na Mungu, nina watoto saba na mke mmoja. Mungu amenibariki. Niko mchungaji wa kanisa linaitwa Holy Spirit Fire Church. Fanya kazi ya Mungu kwa nchi ya Uganda, lakini mimi ni Mkristo, nimeokoka tena nimezaliwa Kongo. Mimi ni Mkongo pamoja na nini. Alafu kijana, mimi siende polepole kama mwalimu, mimi ni mhubiri leo, sababu niliwaza kutekeza. Mbona mambo yote hapo yamekuwa polepole, nitaingia vipi? Alafu nitanamna gani? Nikasema kila mchezaji wa mpira wa kandanda anakuwa kana namuna gisi anatembea, hata profesa na walimu kwenye vyuo vya shuleni wana namuna wanatembea. Kwa hiyo nitatembea kadiri Mungu amenibariki. Tusimame tuwe wima, topike tutasema neno la Mungu. Nilisema tusimame tuwe wima, simesema niongee Kiswahili. Basi simama, nimuhaguruke tuheshimu neno ya Mungu. Ndimukazamuba abantu ndabiziko mushashi, lakini simameni tusome neno la Mungu. Au mwichare mwewe ni muragire kiyozi tukucha. Topike inasema Mungu akukumbuke tena. Hiyo ndiyo mada. Mungu akukumbuke tena. Tutasoma kitabu kimoja, kitabu cha Mwanzo sura yake ya nane mlango wake wa kwanza na wa pili. Alafu hapo ndipo kwenye usomi wetu huko. Tukimaliza kusoma mnakaa, alafu mnaachia mbingu na Matayo kazi. Nani msomi mzuri asome basi? Nani msomi mzuri harakishe Bwana dakika zangu, napigana nimekuja kazini hapa. Ni msomi mzuri harakishe.
Mwanzo kitabu cha Mwanzo sura yake ya 8 mlango wa kwanza hadi wa pili. Sura ya 8 tasoma kwa kiruga. Imana yibuka Noa. Nibifite ubugingo byose. Namatungo yose byari kumwe nawe mu nkuge. Imana izana umuyaga ku isi, amazi atangira gukama. Endelee. Achia hapo. Kiswahili pale, nani ana Kiswahili hapo? Ama tuachie. Naona mchungaji pale amechukua. Na Mungu akamkumbuka Nuhu. Koko, na Mungu akamkumbuka Nuhu. Kila kilicho hai na wanyama wote waliokuamo pamoja naye katika safina. Sukuma. Mungu akavumisha upepo juu ya vilindi zikafungwa na pia na madirisha ya mbingu mvua ikatoa mbingu. Asante. Tunaweza kukaa kwa heshima zenu. Unikumbuke Yesu. Unapowazuru wengine naomba unikumbuke. Usinipite Baba. Unapowazuru wengine naomba usinipite. Unikumbuke Yesu. Unapowazuru wengine naomba unikumbuke. Nikuombe ombi moja, salimia watu wawili, uambie Mungu akukumbuke tena. Na ukimaliza kumsalimu unarusha makofi, alafu tunaingia kwa neno. Dunia inaweza kukukumbuka, lakini muda kitambo inakuacha. Watu kuanza kwa familia yako wanaweza kukumbuka, lakini muda kitambo watu wanakuacha. President wako wa nchi, hata na mawaziri wanaweza kukukumbuka, lakini muda fulani, muda kitambo wanakuacha. Sasa ombi langu katika mkutano huu tunao, pateza vitu vingine, lakini ombi langu Mungu wa Israeli akukumbuke tena. Na hii ni unabii. Mimi nasikia kabisa ni unabii hapa ambao umeshuka. Narudilia, naomba mbingu ya Israeli, mbingu ninayotumikia, enyi watu wa Kasalani, enyi watu wa kanisa hili, enyi watu wa maji mazuri, Mungu afanye nini? Mungu awakumbuke tena. Kwa nini Mungu alisema akamkumbuka Nuhu mara ya tena? Niongee maneno matatu makubwa. Naona kuna wenye wako wanaandika hapa, alafu wayaandike na ni baraka kwao. Mtu mwenye elimu anaandikaka masomo, lakini mwenye hata kuwa kitu kesho anadharau na kujita yeye ni mwerevu, kumbe anapoteza baraka. Kitu cha kwanza, Mungu aliona Nuhu ni mbegu ya dunia kwa wakati huu. Mbegu ina thamani wakati inaota, lakini wakati haioti mbegu inabaki mbegu. Na mbegu si mahali pote inaenda kupandwa. Kuna mahali utapanda mbegu, lakini mbegu haitaleta matunda yake. Sasa kama umeokoka na unajua wewe ni mbegu, naomba kwa jioni ya leo usijipeleke sawa mtu mpumbafu. Jua kama wewe Mungu mwenye alikubariki haukufa kwa waliokufa, wewe ni mbegu. Sukuma. Ingali tu pale mbegu bwana, mbegu. Hawane hili liwa hili ambalo limewekwa hapa, lakini kwa fasi nyingine unaweza kutana hapo wameweka mawe,
lakini wakaweka na vingine, lakini siku wanaweza kumtoa huyu hapa. Sijui kama wanaukamaji kama ni nini, sijui kama ni vile vya town ambao wanavitengeneza, sijui. Lakini mbegu inapowekwa kwenye udongo mzuri inachemuka na inainuka hata na nyasi yake inanganga. Lakini kama mbegu imepelekwa na kupandwa simbaya, haiwezi ikalete nyasi nzuri. Ukiwa umeokoka, ukiwa umeitwa, wewe ni mbegu. Na Mungu mbinguni anatazama mtu aliyetoka Kongo akawa mkimbizi. Haijalishi kuwa mkimbizi. Niko ninatangaza asubuhi ya leo, elewa wewe ni mbegu. Narudilia, elewa wewe ni mbegu. Neno la kwanza Mungu akamwona Nuhu, wewe ni mbegu bwana. Jambo la pili, Mungu akaona Nuhu ni lazima amtangazie rasmi, wewe ni mtu umepata kibali. Kwa lugha ya Kikongomani Kinyamrenge inasema umugisha. Kuna vibali na kuna kibali. Sasa na baraka ya kibali inakujaka mmoja tu. Mimi nitaongea Swahili, hamna shida. Wewe ingia katika kilugha. Mkono hii. Leta meza yako weke pale na bali. Fanye kazi. Rusha makofi kwa Mwenyezi Mungu. Okay. Muongeze makofi, nimepata sasa mkalimani. Yozina ndarikunda yumuchunguzi wanje, yozina rige uje nibyori niringiza. Yozina ndarikunda yumuchunguzi wanje, yozina yevu Jori. Mumisi shize Gitwaza ya reletu. Kwa siku ambazo zimepita na Apostle Gitwaza amefunuliwa. Arava unguima na mwereteku kwa Afrika yose kizabi Kiswahili. Akasema ya kwamba amefunuliwa ya kwamba Afrika yote itakuwa Kiswahili peke yake. Na mkirisu mundu mwicha ni mungire kweli kutakundi Kiswahili. Salimi ya ndugu yako ambayo manakee karibu na useme sababu gani upendi Kiswahili. Abadu kurikiranye nabwa mtumba Kiswahili. Ambao wanatufuatilia kwa mtandao ambao wasikia Kiswahili. Mtangire kugikunda na kuchiga. Anza kupenda na kujifunza Kiswahili. Ukichoongeleza si chiwanyu si chabanyo korome. Kwa sababu kizungu si ya kwenu na si ya wajomba wenu. Ubundi umuntu wiyamukira. Vile mtu ambaye anajiharibia maneno. Umuntu wiyamukira. Mtu ambaye anajiharibia umuntu wiyamukira. Ha? Mtu ambaye anajichukia. Numundu takundi bimukomoka mo nibyigihugu cye nisiya. Ni mtu ambaye hapendi mama ambaye anatoka ndani mwake hata na ulimwengu wao. Udakunzi mvugo ya. Ambaye hapendi lugha yako. Habe ni imana ubise kukora ikinyo. Hata na Mungu namuita ni muongo. Bwira umuntu mwica na mubwire ngo kundi. Ambia huyu ambaye mnaketi naye. Kundi Kiswahili. Penda Kiswahili. Nalingesa mu magambo abiri. Nilikuwa nafika kwa maneno mawili. Ishamba rya mbere na jambo la kwanza nimesema ya kwamba imana yabonye nu. Mungu anaona nu. Kwa imputo. Kwa sababu yeye ni mbegu. Imputo. Mbegu. Ikiragati. Inatamani. Iyo yatewa handu wazi. Ikiwa imepandwa mahali pazuri. Ikiwa yatewa handu wazi. Lakini ikiwa imepandwa mahali paovu. Takikaya karana yesu. Haitaonekana vizuri. Iyo mundu ya kishishu. Mtu akiwa ameokoka. Akamata arafu. Yana. Akamata arafu. Ikiwa hajafariki. Alikwisi. Ako ulimwenguni. Ni mbuto. Yeye ni mbegu. Sukuma. Sukuma. Isaka
Somo la pili. Nafuse ngonu. Nimesema nu. Yagiri wa mugisha. Amepata baraka. Imana. Mungu. Ila mugira ngo. Ikamufahamisha. Nguhayu mugisha. Nakupaya baraka. Ya kitu kikome. Hakuna jambo zito. Kani kiremere ye. Ya tena zito sana. Imana kukugira ngo. Mungu kukufahamisha ya kwamba. Nguhayu mugisha. Nakupa baraka. Nani kisikwa chafu ngo ni kibali. Na Kiswahili imesema kwamba ni kibali. Ok, sukuma. Sukuma. Umugisha usarimwe. Baraka inakuja mara moja. Taguza kabisa. Haidi mara pili. Kama yao amenye kufuata neno. Tena ukifahamu kuishikilia vizuri. Umugishufa mumugisha. Baraka inatoka kwa baraka. Ukava mumugisha. Inatoka kwa baraka. Ukasha mumugisha. Unaingia kwa baraka. Hata na musamsha. Hata naomba utajifungua. Asangu mumugisha. Watapenda baraka. Kama songera kuzi. Na hapa watakuja tena. Bala mumugisha. Watapata baraka. Ukufuna ndio utamenya gachiro. Kusema kwamba usipofahamu thamani ya baraka. Ubusanye mvu. Wewe unaleta laana. Damu Kristo mundu. Salimia ndugu yako. Tamkumbira umkumbira ngoro munyamugisha. Mwambie kwamba wewe ni mwenye baraka. Uhagara lino tangu uhagara ngao utanze nguruka. Kugira ngo tujane neza wewe. Uhagara mu rwavugusa gutya. Sawa sawa. Ariko nuzenguruka. Nimugire muri. Nyosha utukufomo. Nimukomere bana mashimi. Shangilia sote kwa ngamano sote. Isamba mugisha. Jambo baraka. Tuzubora. Wewe huozi. Umugisha. Baraka. Tuzugwangu. Haipiganishwi. Umugisha. Baraka. Tugira kazori. Haina hina ulemavu. Sukuma. Sukuma. Umugisha. Baraka. Tugira gihekimu. Ha. Tugira gihekimu. Haina wakati moja. Umugisha. Baraka. Nimvuri tazihita. Nimvu ambayo haiishi. Yala. Umugisha. Baraka. Unaruhiki Faransa. Ina shida lugha ya Kifaransa. Ushobora kumvuka mshahara. Unaweza umezaliwa huko Shago. Alikufiti nyanyari ya mugisha. Lakini una nyota ya baraka. Hawana Amerika wakagukurikira. Hao wa Marekani wanakufuata. Abari muri Canada wakagushoka. Canada wanakutafuta. Tangaza imuko wa bwana. Natangaza jioni leo. Imani kuruke ka. Mungu akukumbuke tena. Ikushirai nyanyari. Tena iweke nyota. Hiyo nyanyari yawe. Nyota hiyo yako. Igaragare. Ionekane. Ukira kumugisha wao. Ili baraka yako mahali ipo. Uhure nao. Ukutane nayo. Ushoboye byose mwami mana. Ushobora kurogoya umugambi wawe. Ushoboye byose mwami mana. Ushobora kurogoya umugambi. Ushoboye byose. Nzashaka kundi mutsuwaza karagera mare. Ushoboye byose we. Ngiye gutanga haleluya. Nataka kushota haleluya. Nimuzamuri bigaza. Nyosha utukufu wa Mungu. Nazerewe matai. Nafurahia matai. Haleluya, haleluya. Kosa sangalele saulo. Abraham amaze Noa amaze kumenya kuko ari umuntu. Noa alipofahamu ya kwamba ni mtu ambaye Mungu yahaye umugisha. Ambaye amebariki. Akora ibintu bitatu. Akafanya mambo matatu. Ichambere. Jambo la kwanza. Wagendana n'Imana. Akatembea pamoja na Mungu. Agendana n'Imana dafite gatsemba. Akatembea na Mungu bila kosa lolote. Danesere wamatai. Nafurahia matai. Ugendana naba. Unaweza ukatembea na watu. Ariko bando bakakubuza ibisubizo. Lakini watu wanakosesha majibu. Ariko ugendanye n'Imana. Lakini ukitembea na Mungu. Ukendanye n'Imana. Ukitembea na Mungu. Hai sautema. Ukendanye n'Imana. Ukitembea na Mungu. Ukendanye n'Imana. Ukitembea na Mungu. Nuko wala mumahanga. Hata kama uwe katika nchi za ngambo. Imani ganira nao. Mungu anaongelea na wewe. Biblia ifukite. Biblia inasema nini? Umugabo witwa Mose. Mzamo anaitwa Musa. Ngoyagendanye n'Imana. Ametembea pamoja na Mungu. Imana ngumusikugiza. Mungu akampaka uhuru. Tausugendana n'Imana. Hakuna bana tembea na Mungu. Kukirukiza pia. Naache kuwa na uzuri. Tausugendana n'Imana. Hakuna bana tembea na Mungu. Kukirukiza pia. Naache kuwa na akili. Nasemu imugabo uyu Musa. Naomba jioni ya leo. Imana dukorera. Mungu ambaye tunafanyia. Mungu ambaye unafanyia. Hasite pase. Ili jamari jiza cha. Neno hili ni nzuri. Imana
Mungu ambaye unafanyia. Sawa bela lisasho basika la kati. Iguheze kugendana naye. Ikupe kutembea na yeye. Namkiriza abantu babiri. Salimia watu wawili hapo. Mbwire ngo uragendana nayo cyangwa mwambie kwamba unatembea na Yesu ama unatembea na binadamu. Nimkomeri Imana mashirika. Shangilia sote kongamano sote. Imani ya kwemu sasa. Mungu akiwa amekukumbuka. Imani ya kwemu Mungu akikumbuka. Ikuweza kugendana naye. Inakupa kutembea pamoja na yeye. Abantu baya bananiko kuba kibicane. Sababu ambayo inasababisha watu washinde kujenga madhabahu. Bagendana na Imani. Wanatembea na Mungu. Bakongera bakagendana na Baba. Banaye wanakuja wanatembea na wanadamu. Matayo nono arasasa. Matayo sasa amezunguka na Imani. Wanatembea na Mungu. Tutarikumwe na bantu. Na bila kuwa na wanadamu. Abantu bagira categories. Watu wana aina kama ngapi? Hario category. Kuna aina ya kwanza. Yu mtu gendana na nao. Ya mtu ambaye anatembea naye. Akakugesa mubisubisu. Na anakufikisha kwa majibu. Kabundi mugendana. Kuna mwingine akabigukuramo. Anakuondoa kwa majibu. Amen. Kani ni mtu? Tena ni mtu. Harini ni mugendana. Kuna mwingine ambaye anatembea naye. Kuigisi mbele. Anakusongesha mbele. Sasa huo mtu kuigisi mbele. Mtu huyo ambaye anafanya songa mbele. Huyo huyo. Habari mubusaba. Huyo ambaye mawasiliano na Mungu. Yesengu mugabo huyu mushwa. Kama jioni ya leo. Ule ni mtu. Ukutane na mtu. Ushobora kugendana na Imani. Anaweza kutembea na mwingi tena kusongesha mbele. Kama Imani ana mashibisho. Angalia kwa maana sote. Itakabiri. Tabora pili. Ngwa kirano kirima. Anakuwa mwenye haki wa Mungu. Sukuma. Sukuma. Huyu jamaa huyu. Huyu mkabu, huyu mkabu. Huyu huyu mzee, huyu mzee. Huwa mwenye haki wa Mungu. Toranga handa hageze Matayo. Ni hapa nafika Matayo. Kisa odelari bandas. Kumu mkiranu siwima. Kuwa mwenye haki wa Mungu. Inaomba mama watatu. Ijambo ryambe. Jambo la kwanza. Uwa wakuliki. Wewe unafatilia. Uwa wakuliki. Huyu ambaye mefuata. Numunya gachiri. Ni mtu mwenye heshima sana. Aho ya gukui. Mahala amekuondoa. Bene wanyundi haba gukui. Wandugu zako hawakuondoa huko. Chakabiri. Jambo la pili. Afiti tangiri rojizi. Yeye ana mwanzo mzuri. Kagirani here zorjizi. Pia ana mwisho mzuri. Ngasubiyemu. Narudilia. Agiri tangiri rojizi. Ana mwanzo mzuri. Kagirani here zorjizi. Pia ana mwisho mzuri. Chaga tatu. Jambo la tatu. Ahembanezi. Yeye analipa vizuri. Yeye ana mwanzo mzuri kanda kagira ni hereza tena ana mwisho mzuri na wanavuka mkao na akasema ya kwamba mkao mzee huyu kwamba kuwa mkiranu lazima niwe mwenye haki hiyo mundo bali mkiranu lazima mwenye haki mkiranu kamkitondo kuwa mwenye haki asubuhi anuka kumango kuwa mwenye haki mkiranu kamuri bikayo kuwa mwenye haki hata kwa mkiranu kano muri byinshi hata na kuwa mwenye haki kwa mambo mengi nubesha ukidanganya kuvaunzi tangu akimbia numujura mchacho yeye ni mwizi katika fungo la 10 ariki ya kurinzi lakini ambaye amekuchunga vizuri kuva umunota na masegonde tangu dakika hata sekonde ukuba kwa kwayo ndi kula kuva mkono wake haijatoka kwako ariko wewe lakini wewe urumujura mkuu wewe ni mwizi mkuu mwizi mkuu kabisa Urumushura mukuru wewe ni mwizi mkuu Nuwaravuga tinda kiranuka Nuwa akasema mimi ni mwenye haki Icaga tatu Jambo la tatu Mukinyarwanda havuze neza cyane Kwa kiruga inasema vizuri sana Kandi ri jambo ryantangaje Tena neno hili limenishangaza Kandi rirakomeye Tena inzito Mkomeri Imana mashindi baba. Tushangilie sote makofi barani wafanishe neno hili. Kwa inyanga mugayo. Yeye akakawa mwenye haki kuzidisha. Inyanga mugayo. Sio mwenye haki. Okay, no tabone kisobanura cyacu tutambuke. Inyanga mugayo. Ni mungwana. Okay. Inyanga mugayo. Kuwa mungwana. Abandi bose
bakora makosa. Wengine wote hata wafanya makosa. Iwe ndaza kora makosa. Yeye hafanyi makosa. Inyanga mugayo. Mungwana. Izikuvuganirana. Yeye anajua kuongea kwa ajili ya wengine kuteteana. Inyanga mugayo. Mungwana. Umuriro ratse nkurukima. Moto inawaka kabisa. Izigutuma Imana ihindura imvugo. Iyo inasababisha Mungu ageuze msema semeni. Yo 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 yo. Yawe ndiye kwiruka. Nataka kukimbia. Ndi witonde. Ndiye kwihuta. Inyanga mugayo. Mungwana. Izituma Imana ihindura. Inasababisha Mungu ageuze masemi yake. No kuvuga ngo nuhu. Kusema kwamba nuhu. Bituma Imana ihindura imvugo. Ikasababisha Mungu ageuze masemi yake. Ariko Imana yahindura. Sema mugana mayi imesababisha Mungu ageuze masemi. Mama rinavuga ibintu bibi. Sameni ni sema neno mawili. Ishambere. Jambo la kwanza. Ni mwezi mari chuba. Nyosha utukufu wa Mungu. Nuhu yumvira Imana imvugo ubaka mkuge. Akatii Mungu ili ajenge safina. Murano mbabasha. Munasikiliza. Yumvira Imana. Akatii Mungu. Ubaka mkuge. Akajenga safina. Mwiani magambo. Kwa maneno mengine. Ndiyizu wenjenye. Yei hakujifunza mambo ya wenjenye. Ariki mani ya yafusi. Lakini Mungu akisema. Niyo wabari nyanga mukayo. Ukiwa Mungu wana kabisa. Kimweza nubke. Yei anakupa hata hekima. Wakuwa. Wakuwa. Enjeni. Enjeni ya. Ok. Ipshima anabiba kure. Mambo ya Mungu ya kombali. Nibyo twobona tutarabona. Hata ni mambo ambayo hatujawahi kuona. Nibyo tutize. Na mambo ambayo hatujawahi kujifunza. Mungu yabireka kubiduha. Anaweza hata kutupea. Tewe nuko muri twebwe. Kwa sababu ndani yetu twabuze ubunyangamugayo. Tumekosa kuwa waungwana. Umve. Sikiliza. Ubu engineer. Kuwa engineer. Si kuiga gusa. Si kujifunza peke yake. Ubu engineer. Kuwa engineer. Iyo wabai nyangamugayo. Kuwa ni mungwana wa kweli. Ikuzanira abantu. Yeye anakuletea wengine. Bie babjigi. Watu ambao wamejifunza kwa wamesoma kwa ajili ya jambo hilo. Amen. Amen. Ni mzamuri kiganza. Nyosha utukufu wa Mungu. Ni mkomeri Imana mashi. Shangilieni sote kwa maana sote. Bima abantu babjigi. Watu ambao wamesomea. Kandi wewe utarabjigi. Tena wewe hujasomea. Hapo kuwala kuko baina. Lakini kwa sababu wewe ni mungwana. Muyandi magambo. Kwa maneno mengine. Wao matanya na wewe umesikia naye kabisa. Nyamanega kirashi. Wao matanya. Wewe umeingiana pamoja naye. Ni kukusanira aba Mungu anakuambia wengine ambao wamesomea jambo hili. Ambao wamesomea kwa ajili ya hiyo system. Nikapoteza kama kasiwa sana. Aniki hiyo system ambao wamesomea kwa system hii. Wakaza wakakushikiki. Wanakuja wanakuimarisha. Wanashikikia wewe. Wakikuimarisha. Bashikikie. Wanaimarisha wanasupporti. Ukowabaye. Hivi umekuwa. Wamatanya na. Hivi umeingiana na Yesu. Msifuni msifuni Mungu wetu. Kwani ametutendea mema. Yo wakamuge kikoye. Akajenga kwa wakati ambao ni mgumu. Abantu wafia kuma na. Watu wakuja kwa Mungu. Alikiwe. Lakini yeye. Alikuma. Ako kwa Mungu wake. Sukuma. Sukuma. Abantu wafia kuma na. Watu wameondoka kwa Mungu. Alikowe. Lakini yeye. Alikuma. Ako kwa Mungu. Sawitorisha subiri kidogo uzukurikira YouTube umenya ibintu bigeze wewe fatiria YouTube ni mahesi mani chuba yoso tukufuma sama haleluya haleluya akora mge kigoi akafanya kwa wakati wa mwisho hii ni wakati wa mwisho ikiligati heraso hii ni wakati wa mwisho kwa mkristo kwa mkristo muri kigihe kwa wakati huu sigeto kufa kugenda vita jambo la kutembea ni kigoi ni jambo ngumu imani kuna watu ambao Mungu anafanya na watu ambao wameingiana pamoja nayo umetangaza ni sababu katika mae kumuko alabo matanye naye wajioni wameambatana naye uratindu bimenyeto asifiwe ni muzambri bikasa ni mfiwe kwa halafu ya amen ongera haleluya ongezea haleluya ongeza haleluya haleluya ni muzamuri nyosha mureke kumureba murebe nshi uhayuvuga na wasa tizama muhubiri mwacha kunitizama ukomere imana mashimesha changirieni sote kwa maana sote ubundi kutangaza imana bila kutangaza Mungu kushangaza Mungu kushangaza Mungu kutangaza imana kushangaza Mungu ni gie wewe waishuriwe ni wakati ambao umefunuliwa wewe abadi wataishuri na wengine hawajafunuliwa babu zangu tutangaza sadaka wamesema tutoe sadaka kani ngo yivuga butumwa tena ya injili mwa mamseka mukacheka
watanzi tangazo kutangita kusema ya kwamba ambaye ametoa tangazo ya kutoa sadaka injili yaishuriwe amefunuliwa aliko bataitanza lakini ambao hawajatoa tabu mwaishuriwe hamuja funuliwa What's up? Yakoza abantu benshi. Haijafanya watu wengi. Ni gitekerezo cyacu cy'umuntu. Ni fikra ya mtu mmoja. Isiyos. Ulimwengu wote. Kila kora business. Inafanya business. Muruari wa communication. Katika ndani ya ma communication. Bitu biregerana. Mambo yakakaribiana. Facebook. Yakoza. Haijafanya watu watatu. Ni umuntu. Imetengeneza mtu mmoja. Ubuzima bw'Imana n'abantu. Maisha ya Mungu na wanadamu. Ikizaki tangazima. Ambaye anashangaza Mungu. Ni umuntu w'ishuri. Ni mtu ambaye anafunuliwa. Imana ngurebe yona. Mungu alipotazama Yona. Yamivuga ngo ndatanga. Ikasema anashangaa. Aranumvise. Amenisikia. Yubatsinkuke. Akajenga safina. Mkiabandi bahunze. Wakati mwingine wengine wametoroka. Kobara sambana. Wengine wanafanya usharati. Kobariba. Wengine wanaiba. Yona niwe yamayishisumu. Yona yeye kaingiza kichwa. Akaanza kujenga bana kizimu shekera pamudeta haifule gashaga guashaja arkiereko lakini ufunuo tijumva guseko haija sikiliza kuchekelewa kwa umuntu komeye kusema kwa mtu mzito ni umuntu ishurirwa ni mtu ambaye anafunuliwa sukuma Datawe! Ni msamu ibika. Yosa tukufu Mungu. Msamu haleluya. Yosa tukufu Mungu. Ya! Bara mseka. Bara mseka. Wakamteka. Balono mjinga. Aona mjinga huyu. Haivule galioka. Mvuri atoka wapi? Mvuri lavae. Mvuri atoka wapi? Arikiereko. Lakini ufunuo. Akaanza gukora. Akaendelea kufanya kazi. Ndamkirizo mundu mwe. Salimia mtu mmoja hapo. Umubwire ngo abantu bari kwishurirwa. Umufahamishe watu waache kufunuliwa. Ariko chimani rero. Lakini jambo ambalo Mungu ataunda. Irebu burebu. Haitangalia urefu. Irebishu. Inatizama ufunuo. Matangazo nayo. Matangazo ni hayo. Imana ni mbikwibuka. Mungu kio anakumbuka. Irebo kwishuri. Inaangalia ufunuo wako. Abandi ni baranga. Wengine wakizubaa. Nduranga. Wewe usizubae. Abakobwe ni baranga. Wasana wakizubaa. Nduranga. Wewe usizubae. Abari nyinyi baranga. Wabaki wakizubaa. Wewe nduranga. Wewe usizubae. Abanyendo ndo ni baranga. Wao huko ndo ndo wakizubaa. Wewe ukaranga. Wewe usizubae. Abafu ya mwimshi Ama umetoka Kibaranga wakizuba bandu karanga wewe usizuba afie mu Rwanda Ama umetoka Kibaranga wakizuba bandu karanga wewe usizuba abanya Kenya wakenya Kibaranga wakizuba bandu karanga wewe usizuba abafu ya mutima Ama umetoka Kibaranga wakizuba bandu karanga wewe usizuba abakristo wakristo Kibaranga wakizuba wewe kuranga usizuba ukuvuga ngo kusema kwa kuranga usikuzuba kuranga kuzuba nipa ni ugonjwa irusha corona ambayo inashinda corona Mshindaji mwenye mamlaka yote nguvu za mauti na dhambi Yesu alizishinda Shangilia Yesu amefufuka yu karibu sasa Shakuni mchulasi Tafuta mwingine Tafuta mpiga kinanda mwingine ili. Urabi zari kwa hiyo revutaragira. Ili mkutano uendelee vizuri. Ningere mwiki. Nyoosha utukufu wa Mungu. Ningusuzuguye wa uru mundu. Mimi sikuzalau wewe ni mtu mzito. Arakamukuragira nkareta. Lakini ni kama nakauya kidogo. Ndabukirizo mundu wanga. Nyoosha mtu mmoja hapo. Mugere vuduka mugwishura. Mbie endelee kusonga katika kufunuliwa. Nimkomeri mana mashini. Shangiliani sote na mana sote. Aru mundu anumva. Kuna mtu ambaye ananisikiliza. Komeri mana mashini. Shangilie sana makofi sana kwa Bwana. Pinga soko mesale Hila lo meseanga Ayo lo metata Kayi la soderi fasi Pantekote ni tura wa katolika Pantekote sisi si wa katolika Treva zo meniga Ima nangwira angisi Mungu Banae Ngwirebu mwetewe Wakati inangalea bidia nu Iravu gango Ikasema Ugigie kigesi Kwa sambu wakati wadili Iere kwa rios Ufunuo yote Rigira ibisubizo bza ina majibu yake rigira ni ntambara yake hata ina vita zake rukare bintambara wewe usizidame vita igihuza uri mwiere wakati uko kwa ufunuo nukiye
ukiwa na ufunuo tukapinde kunda wewe usikawie kwa vita ile yavuka ngo ile sema kwamba ndambara takari yawe vita si zako ndambara ni uite vita ni ya Mungu sema nikusema kusa ambaye Mungu anakuomba nikugilie nikuwa na ufunuo nakizia rakugia kimu nimekuwa na ufunuo wakati moja ndirimbi ndirimbi wa fara mtumbaya aliwatesa wana Israeli umusinaisoye siku ambayo nimetoa nje nyimbo hiyo umuga umwe rambwi mzee mmoja amenifahamisha ngiri andi nimbo ridi mzenguza kugeza kuka akasema nyimbo hiyo ambayo umeimba itakufikisha kwa nini yatumye nuririnde ikasababisha nyimbo hiyo nipande ndege yatumye ni shuri kwa mahote nyimbo hiyo imesababisha mimi nilipiwa mahote hizo ndibiri kuri majibu hayako mbali ni wewe watenzi ni wewe umekawia reka mbabazi acha niwaulize kuvuvutse umusatsi wawe wari muremure kuko tangu uzaliwe nywele yako ilikuwa refu kama hiyo ndimu sekendi ndimu nyigisho musicheke mimi niko kwa mafunzo na uraho ngaho ni suko warume hata na wewe si ivu ulikuwa nakaa aliko bakoziye liko lakini wamefanya ufunuo mwabatejeje mbe ninyi mmewafanya wasonge mbele aliko mwebe lakini nyinyi arabatarabye kuna mambo hawajajifunza ima Mungu hizi promoting yeye ha promote abantu batagiriye liko watu ambao hawana ufunuo Icyanyuma cyamara mwisho Mwarangije kuva mu nkuki alipomaliza kutoka katika safina atekereza ibintu bibiri binini akafikiriye mambo mawili mazito Icyambere jambo la kwanza areba ko mubarimbutsa atarimo akatizama ya kwamba kwa watu ambao wameangamia yeye hako miongoni mwa hao Icyakabiri jambo la pili aravuga ngo yakoze akasema ambaye amefanya haya reka nuba kigicyane acha nijenge mazabaa igicane mazabao chubakwa na matu inajengwa na sadaka iteka ryose kila wakati tazaishuri kama huna ufunuo kure bubuni ni bw'Imana na kutizama uzito wa ukubwa wa Mungu muri Nairobi tangu ufike hapa Nairobi muri rianzu tuyemo hapo kwa nyumba ambayo unaishi si ya nyokoro si ya mjomba yako ari kuzuyishu lakini unalipa abandi wengine baza kubirukana walipo warutoa nje bakabona ubutabazi na wanaona msaada umuntu si gutekereza ubunini bw'Imana mtu ambaye anajua kufikiria uzito wa Mungu azarangiza kubakibisha cyane yeye anatizama mbali kabisa kwa mazabao iyo yubatsigisha cyane akijenga mazabao azakora kuma anagusa kwa Mungu Imana yemwisho na Mungu wa mbinguni ivuka jambo inasema neno Hari bishaniro bitatu. Kuna mazabao matatu. Igishaniro cha mazabao ya kwanza. Ni gitekerezo cyiza. Ni fikira nzuri. Umuntu asutekereza neza. Mtu yote ambaye anafikiria vizuri. Abana ni Imana. Huyu anaishi na Mungu. Icyakabiri. Jambo la pili. Ni gicaniro. Ni zabihu. Cyo gukora mu gihe cyawe ni Imana. Ya kufanya wakati wako na wakati wa Mungu. Usenga, kuomba, kuririmba, kuimba. Nibindi bikorwa na mambo mengine kama na hayo. Hiyo bikoze mugicho. Ikiwa unafanya kwa wakati wako. Nikichani. Hiyo ni mazabao. Hata na kuoza bana neza. Hata na kuosha watoto vizuri. Hata na kuwa na usafi kwa nyumba. Abantu bishira munsi. Na watu wakiingia kwa nyumba. Wakahumurirwa neza. Wanasikia harufu nzuri. Nacho nikichani. Hata hiyo nayo ni mazabao. Usaremu mwana. Utizame uchafu. Uzutuma abantu badatinda munsi. Inasababisha watu wasikie kwa nyumba. Inatuma abantu bavugana. Inasababisha watu waseme vibaya. Hiyo watigichani. Ikiwa umejenga mazabao. Uruko buryo. Katika namna hiyo. Ukikora mu buryo kwa kwi Unaifanya kwa ajili ya kujitakasa. Mungu kama huitwa Daniel. Mzee ambaye anaitwa Daniel. Yeye kikosa na baba. Yeye ameifanya na ndugu zake. Yeye yuko basenga. Mbele waombe. Kubali Yesu. Wakajitakasa. Arangisha kwa Yesu. Walipomaliza kujitakasa. Shuri ya mama. Mungu akawafunulia mafili. Ya kujenga mafili. Ya kujitakasa. Ya Ibrahim. Mungu wa Ibrahimu. Hizi shura mabanga. Hiyo inafunuliwa mafili ya Kari Murenge. Huko zamani Murenge. Uko muri Kongo kwetu. Na mtu wakasusha kusenga. Hakuna mtu ambaye alikuwa anaenda kuomba. Atabanje kwiyesa. Bando kujitakasa. Kani mali kavuka. Tena Mungu anasema. Kani mali kagani. Tena Mungu anaongea. Para mfumba bwiri kisani. Samamu unaambia msamao. Bila kenewe. Inatakikana. Tusubira mchagi. Ili tuje kwa nyakati hiyo. Ili Mungu. Yonge rifuke. Afu aseme tena. Imana yabwiye Mose. Mungu amemfahamisha Musa. Ni Mungu ukira. Mukirejea kwangu. Naje saba kwa mimi nitarejea kwenu tena. Ni mimi kichachambe. Nehemia sura ya kwanza. Mungu wa mbele. Na mstari wa kwanza. Sengesho anasema naomba wapi na kujenga zabihu ya kujitakasa imani anambia Mungu alafu sango unasema ya kwamba tukarukira kirejea kwako na wewe uzatugarukira utarejea kwetu ikibaso tufiche shida ambayo tunayo tunalirimba tunaimba tunasenga tunaomba
Aliko kuyes. Lakini kujitakasa. Choki chani. Kwa zabahu hii, zabihu hii. Imeshindikana. Ni munda ya beribitagasa. Tizama mambo ya kushangaza. Hiyo munda takichi yesu. Mtu ikiwa na kama maisha ya kujitakasa. Hata na wofu wa Mungu haikai ndani mwake. Habena kutinya. Hata na kuogopa. Haikai ndani ya maisha yake. Lakini mtu ambaye anataka. Akasengema. Analakuomba Mungu. Imani kakureva. Mungu na kutizama. Usuma nani kitu kwa kukua. Hata unafahamu jinsi utatembea na yeye. Nivula kilo kitu. Nikisema jambo hili. Nivula bandu bake. Itasikia watu wachache. Umushumba yavu zengo ni muhagara rehan. Chungaji amesema msimameni hapa. Ariko mukaza kuishi nyuma. Lakini mukanja huku nyuma. Ani nyuma hariki. Huku nyuma kuna nini? Uzikibazo. Unajua shida? Na mundu imana yoreba. Hakuna mtu ambaye Mungu anaweza katizama. Agenda nenima. Na tembea pamoja na Mungu. Yambare pasura igera. Na vaa hiyo pasura ambayo inafika huko. Muno hoba musobukwe. Hoba musobukwe. Katika ibada hii kunaweza kuwa babako mkwe. Biko ni kombi sema katika ibada hii kunaweza kupatikana baba yako mkwe. Aliko ndurabimenye. Lakini hujafahamu. Ukambara pasu. Wewe unajivika pasura hiyo. Ngoni bigezgo. Unasema ni mambo ambayo yanaendi bigezgo. Hiyo haijatawala. Umuntu ufite Kristo. Mtu ambaye ana Kristo. Umuntu girishuri. Mtu ambaye ana ufunuo. Azamenye na kwa jani mbele ya bani. Anafahamu jinsi hata jinsi gani atatembea mbele ya wengine. Imbavu mkundi nyuma. Sababu ambayo unapenda nyuma. Hanunda amini hali. Hapa hakuna amini ambaye iko hapa. Harikiru tuwa tufuga. Kuna jambo ambalo tunaongea. Hanunda amini hali. Hapa hakuna amina. Mtu ya rangisa. Mtu akimaliza. Akambara amini. Na anavaa hiyo skati kabisa fupi. Ya rangisa. Agahimba zima. Badaye anamtukuza Mungu. Hagicha ni rohayu waka. Haujengi masabahu. Umunu tsemburu sengero. Gwimana gwimana. Imani zamu tsemba. Izamu tsemba. Imburu sengero gwimana. Nurera nurera. Kanduru sengero ni niriyanyu. Oh, mbese ni musi yuku niriyanyu. Ay sengero. Wakakataa kuwafahamisha ukweli. Aitumusume. Lakini siku moja. Akuwa tirichani roho. Oh, mezenga masamao. Nabi. Vibaya. Nabi. Vibaya. Nabi. Vibaya. Umusume. Siku moja. Harinza andikoziza soma. Kuna nyaraka ambazo tasoma. Harinza andikoziza. Kuna nyaraka ambazo tafunguliwa. Nuhuwaru mduwa fuga ngu. Mwia rangi za fuga ngu kungu. Hata kwa sasa kuna mtu ambaye nasema amalize haraka anahongea. Akishamba ikema. Lakini neno la Mungu. Imbele ya wakao. Mbele ya wazee. Imbele ya wazee. Mbele ya wazazi. Makurushimya. Ambao wala kushinda taka. Ukamba rakanda katika. Unajivika nguo ya ambaye nafikia hapa. Matasa tuyamu. Ambaye inakatika. Ukana ni kwa kukulanima. Hata nashinda kumtukuza Mungu. Imbazo. Hata na kumtukuza. Nukuma kikichani. Hata na kujenga zabihu. Imso mulimo. Mambo mama ya kandani. Imso mulimo. Mambo mama ya kandani. Imso mulimo. Mambo mama ya kandani. Imso muhimu kende. Mambo mama unatembelea ndani. Imso mulimo. Mambo mama ya kandani. Imso muhimu kende. Mambo mama unatembelea ndani. Mumisiri mbele. Kwa siku ambazo ziko mbele. Imso hayu bibi. Mambo mama unapanda. Imso za saru. Ndio utavuna. Basikama magenda nutubutura abakobwa. Wengine wanatembea na Zekerasabu mkaza na wa. Fikilia saa kama huyo ati awe mkaza na mwana uwakao. Asabu mkaza. Akabutura ukugairangisi. Sikiliza sasa useme. Wadikari kwa shano kugichani nungwaje. Sasa nasema nakuja hapa mazabauni. Musitesa na Mungu. Tumu lakine ni imani. Imana ni imana. Mungu ni Mungu. Imani kendana na bandu. Mungu na bandu. Ayamu natubichani. Ambao wanatenga mazabau. Nungu warangisa. Badae. Aba kaza na ijira nina uo. Wakaza na mwali wake. Naba hungubi. Na vijana wake. Nungu basoke uli. Walipo toka hivi. Nungu warebubuni ni bugima. Hata nungu akatizama uzito wa Mungu. Nungu yuwa kikichani. Akatenga zabihu. Nimuhezi manishwe. Nyoso utakufa. Nimukomeri mana mashibashi. Changileni sote kwa kamana sote. Yuwa kikichani. Akatenga zabihu. Yara. Imani nafuga. Mungu akaongea. Imani nafuga. Mungu akaongea. Yara mkufulumusu wano. Akasema tangu leo. Sizongera.
sita ongeza. Ninde wa umuga. Ninde anaweza, nana anaweza kumze. Ambaye na ufunuo. Wakori gikoro. Ambaye anaweza kufanya jambo. Mungu anigahindiri vitu. Na Mungu abadilishe mambo. Nugwa turi mumunzi. Hata kama tuko kwa ukimbizi. Usobora kuba noa. Unaweza kuwa noa. Wakori gikoro kimu. Na ufanya jambo moja. Tukwese tukata umusu. Na sote tuende siku moja. Israel. Israel. Yasha tebenshi. Haita utifuta wengi. Danieli gusi. Danieli peke yake. Mungu akira nukirima. Alipokuwa mwenye haki. Alipojenga madhabahu. Imani basubiza. Mungu akawarejea. Nehemia. Nehemia. Yaravuze ngo kuwa kwa kumu. Amesema mkono mmoja. Ulikuwa ukipigana. Mwingine. Ulikuwa kwa madhabahu. Acha nikufahamishe. Hakuna Mungu atateremka. Kwa wazaifu. Imani na manuka. Mungu akateremka. Kwa Kristiani. Kwa watu wanaona. Imani zili tuli mingi. Mungu akauza na wa Kristiani. Kwa watu wanaona zema. Kwa Kristo. Mimi wa Kristo. Mwaguruke simameni sote kongamano zote imani kwibuke Mungu akukumbuke ikizigi tumii kwibuka na ambaye itasababisha kukumbuka aribisha ukora kuna mambo ambayo unafanya ukora mugecha ambayo unafanya kwa wakati wako Mungu abikore ni wakati alipo yafanya imani ya Israeli Mungu ya Israeli iramwibuka ikamkumbuka ngirangize kumwibuka bana yakumkumbuka ikore gikoro ikafanya jambo ngirangize kugikora ilipomaliza kufanya jambo huyu musi wano hata kwa siku ya leo no no tuli murubusha arorwe sisi tunapatikana kwa uzao wake hata na watoto wa Ibrahim nukore kintu ukifanya jambo chigichaniro chizi ya masabau ya nzuri kiza hekera handu haitaishia hapa hapa kiza bakarani itaenda kabisa kiza komesa itaendelea wa Kristo wa Kristo nitumenye bi tufahamu nyakati hivi si bi hizo kurangaza hizi si nyakati za hivi ni bi hizo kubaki bichana hizi ni nyakati za kujenga masabau acha nifahamishe habari hizi kutabzumfu unaweza usikie mtu yanebge ikiwa mtu amekuwa na usafi anakuwa na mambo mbaya mtu ashanye na neti wa ambaye anatembea na network yake lakini mtu akiwa na mahame yugami bwisho yeye anakaa na mahame yugami bwisho ukiwa na uongo Israeli. Mungu wa Israeli. Haita nyamaza. Uzima bwao. Kwa maisha yako. Anakama banye ganyeje. Wasemba umetimiza imani. Wabili wao na wengine. Abantu wa Kristo. Ni watu ambao mjenga masuala. Hata kwa leo wanaishi vizuri. Usaba honest. Utaishi vizuri. Tari mkubwa kibicha. Bado wewe unajenga masabau. Wa Kristo. Jenga masabau. Kwa ngwe maana yesi. Ili Mungu wa Israeli. Yote lifuke. Iongee. Isobora kuchecheka. Inaweza kunyamaza. Lakini ukijenga sabiri. Imani kavuka. Mungu anaongea. Mwembi uwo mwana no wani ninyi wawili mtoto wenu huyo ni wenu umwe na mtabyako mtoza abantu bababuze ko baba basengerwa moja achukue mtoto huyo mwingine ainuke twamenyere rusenge ah wamezoea kuombea sababu gani mwa Kenya ngo murebu kundi bizo bizabimera ninyi muende kwa taifa hili la Kenya muone jinsi inaendeka za makuru unafahamu habari muri Kongo huko Kongo abagore bagazabu sharavye mu mirimo Wanawake walikuwa wanajifungua kitoka kwa shamba. Kandi iyi ngarimu. Tena wiki moja. Mwana kabari mu gitano. Na mtoto anamweka kwa ibada. Ariko twebwe. Lakini sisi. Ameza 6. Miezi 6. Akiri munsi. Akiwa nyumbani. Are bakanyombya gusa nibindi. Alipo tizama kanyombya na mengine mambo. Biri ya bindu azare. Mambo hayo bwana tizama. Hizo bishanilo hayuba. Hiyo ndio ndio. Ariko tuwazanye munzu yimo. Lakini tukioleta huku nyumbani mwa Mungu. Bakavuga ngo haguruka. Wanasema inuka. Muhagurukane. Si inuka na mtoto huyo. Mshira kukituza. Wekeni mtoto hapo. Nu wao. Ni mtoto wako. Ufiti baraka zikome. Wewe una nguvu kabisa. Uko tusenga. Jinsi tunaomba. Na utangire kusenga. Na wewe uombe. Uwe yaba minister wa Kongo. Huyu anaweza kuwa minister wa Kongo. Chama kabareve. Ama awe reverend. Ti wabibona. Wewe huwezi kuyaona. Kuwela kukumunda giru kwa yeishu. Kwa sababu mtu anajisa na funuliwa. Ni mzamu likika. Nyoosha utakufu wa Mungu. Vuka kwa mwami Yesu. Subiramu. Mwami Yesu. Ndagusabi. Uyu munsi wa none uzungenderere kandi umbi imbaraga zo kubaka igicaniro kugira ngo nongere numva ijwi ryawe uko wagiriye abandi neza naje ungirire neza za muri kigaza senge amagambo y'uyu munsi wa none mana n'izina rya Yesu Kristo Mwisina ryuwara wa Israheli. Mwisina ryumugabo ukomeye. Mwisina yuwaturinze tugashikana mahoro. Iryo zina ndarikunda. Yumucunguzi wanje. Iryo zina riyebuje. Iryo rini rigeza. Ongera ubibutsaho bavuye
ongeri bubu sibitaramo bataramye ngo urangize urahumeka ubaganirira mu nzozi ubaganirira mu gitondo no mu rukerera ubatuma abagaragu b'Imana ngo uramanuka wenyine ubabwira makuru none muri bamwe muri twe ijwi ry'Imana ndaryo bacumva ariko uyu munsi wa none wavuze ngo tugende dusenye ibisa nibibi hanyuma twongere twumva ijwi ryawe kandi yo tugendereye ndawunduza witanga wagendereye nongu rangis uramubwira ngo nongu wayo umugisha hanyuma yo kumuha umugisha no waravuga ngo naje sinotikeka nzagendana nawe nzakiranuka nzomatana nawe nzabana nawe iyo byose kuko wamugiriye neza na waravuga ngo ngomba kubaka igicaniro reka muri iki giterane abantu bubaka ibicaniro hari byo kuramya hari byo guhimbaza Dawidi warabivuze ngo Imana yantabaye kava hariya muri iriya shamba nkaba umwami nta buryo nareka abwira umutima waje moyo wangu musifu Bwana nafsi yangu musifu Bwana ahimbaza Imana avuga gukomera kw'Imana avuga ineza y'Imana aragaragara ari yerekana aravuga gukomera kw'Imana uyu munsi wa none abadukurikiye bose mwami Imana reka bareke kurangara babe mwishurirwa uganira n'abafite ishurirwa igihugu gitera inkunga abafite ishurirwa ayi mana we ngwino nico cyatumye utaracecetse ku buzima bwa nyina wa Mose kubera kugira ishurirwa aravuga ngo mubaye burayo bici w'abantu waje ntagomba gupfa ngo muzamura ku musozi aramwisha ngo arongera kandi ngo aramanura ngo mubohera gaseke nawe gukora buriya bw'ubukorikori kumubohera gaseke aja kumushiri wabo w'Imana ngo arangize uratabara Mose ngo akurira muri presidence arangije yiga iby'amategeko yiga science yiga mathematics yiga n'ibindi ngo arangize aja mu butayu ariko kubera gwishurirwa ngo agire neza kwiriba ngo bituma abona ubwiza bwo kugira ngo abone n'umugeni ukubako kuwiteka Imana data kuganza no kugaragara kwirekana no gutabara ngaba badamu barimo ngaba bakobwa barimo ngaba bahungu barimo ngaba kazi b'Imana barimo wishurira abantu kandi hishurira abantu kandi haya si kastila bantu hishurira abantu giki chambu chamara soye irogemo wa mtindiwe we kubagache sigazwa katuagiwe Yesu mama ibazwe isina iwe ryogeshwe yanogeshe maraso Yesu abantu baramenya ko wakoze igitangaza umuntu kuva mu cyaro akaba mu mujyi wa muri Afurika ukomeye akaba mu nzu atubatse akayira ukwezi kukarangira ukundi kukarangira umwaka n'undi wamana heza abantu gutekereza heza abantu kumenya imbaraga za Yesu mwama himbazwe izina rye mana we positive pasiyo Yesu hariho bamukaka batagendeye mu modoka hariho basogokuru n'abasogokuruza batigeze bazitwara none turabifite batari bazi iby'amakonte batari bazi n'ibyo gukora kuri mobile money batari bazi no mana we none ubu dufite abantu bakomeye ndakutagize ariko abantu bavuye ku bicano heza abantu kubaka ibicano wongera uhumeke wongera uvuge wongera uvumerere ba Yesu mwama ibaswe isina ryiwe yogewe yanogesheje ya yanogeseza maraso Yesu Yesu ibaswe wabatse igicaniro rimwe urangize kucubaka hano ni gisamba cyari kumwe nawe kubera gwishurirwa kiravuga ngo Yesu uzanibuke abatuza gwishurirwa bavuga neza batekereza neza bareba kure heza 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 Afurika gwishurirwa heza abadamu bari muno gwishurirwa heza abagabo bari muno gwishurirwa heza abahungu bari muno gwishurirwa haleluya Yesu mama ibaswe Isina sina ryiwe ryogeshe yanogeshe amaraso Yesu ahimbazwe Isina rya Yesu
sumisina kaya sumisina kaya su eh ha ha wino kwiso kongariziza cha mungufi wa mutiliwe akusakubile kezu mokiza akubange wino kwiso kongariziza cha mungufi wa mutiliwe Yesu mwami Yesu izina rya Yesu mama imbazwe ayi izina giwe ngogezwe yandogese zamaraso Yesa umuntu ushaka kuko yasengerwa kugira ngo Imana imusubize mu mbaraga zo kubaka igicaniro oba waratekereje ibituma bikuremerera ariko muri uyu mugoroba none hari Imana ishaka guhindura mu buzima bwawe mtu wabaye anataka kumbewa areje nguvu za kujenga mazabahu tena zirudi ndani mwake apite mbele asonge mbele ili wino ani mbele kila tumusi songa mbele ili uombe Yesu mama Mama himbaswe Isina Iwe nyongeswe Anogesheza Anogesheza Marasoe Kalipsa Baswe Wino kwiso kongwi Wino kwiso Baso mesikari Chabu kufi Chabu kufi Wa uti Aeku Chakumirenge Ngezumu Kiza Mtunga Karibu mchungaji Kamilisha Yesu ngama Kibaswe Izi nagiwe Nyongezwe Yanogeze Amaraso Yes, sir.